Hey guys, nimepata na hii video nikasema ni jaribu tu kufikiria chenye inafanya Rozie alie na haya ndio maoni yangu. Najua hamtakubaliana na mimi ama wengi hawatakubaliana na mimi, lakini ni maoni yangu. Hapa tunaona Rozie akilia na mimi venye naweza sema, acha tuongee ukweli tu. Hizi nyumba, kwa hizi nyumba kuna watu wanasimaga wamewekwa poa. Wamewekwa poa na wadosi wao. Lakini kwa uchunguzi wangu, mi vyenye nimechunguza na nikaona, umewekwa poa juu kuna vyenye unatumika. Kuna vyenye umekubali Mwarabu akutumie. Na simaanishi ati ni Mwarabu mwanaume ati kulala na wewe ama nini. Hawa mama wanatuchukia sana. Wanatuchukia kabisa. Mama anachukia kadama kabisa. Kabisa. Na hiyo ni chuki inakuwaga ndani yao. Na kama kunao wanata kadama zao, ile genuinely ni wachache sana. Acha niingie kwa hii trading video ya nani ya Rozie. Rozie, ukiangalia huyo demu vyenye tu amevaa, hiyo ni kitu moja itakuonyesha. Huyo demu haku amewekwa vizuri. Ako airport, ona vyenye amevaa, ona vyenye kichwa iko. Na yet, walikuwa wanampenda. Mi, nikona na my views ya why analia, ama reasons behind kilio chake, ama ile inafanya alie ni nini. Rozie, kitu ya kwanza yenye inamfanya alie, amemaliza contract yake salama na now she's going back to her family. Ama anaenda kumeet watu wake akiwa uhai. Of which, iyo ni matumaini ya kila mtu mwenye ako gaf ama mtu mwenye outside country. Sisi wote wabia Mungu tu, unirudishe nyumbani nikiwa salama. Mungu tebea nami ama ni elekeze, nifanye kazi, hadi mwisho wa safari, nirudi nyumbani nikiwa salama. Iyo ni kitu moja inafanyaga mtu alie. Ukijua tu ulieda na sasa unarudi home ukiwa safe. Iyo ni kitu moja inafanya Rozie alie. Sasa ako na ile joy ya anaenda kumeet watu wake nyumbani ama anaenda back to her home country. Kitu ya pili yenye inafanya alie, ametenganishwa na yenye alikuwa na go through. Najua wengi sana mtasema hapana, alikuwa anatreatiwa vizuri. Hapana, wapi? Kwa hizi nyumba ni wapi unatreatiwa vizuri? Sisi ndio tunajieka kama tumetreatiwa vizuri, lakini dani unajua kuna vyenye tu waga wanakubagua. Wewe sio wao, aezu akakutreat ile ya 100% kama wewe ni wao. Kuna vyenye wanakutumia ile inafanya msikizane, ama kuna vyenye tu unakubali kutumika ndio msikizane. Na hapa mnielewe vizuri, sijasema ati kutumiwa na mwanaume. Hapana, namaanisha hata hawa wa mama, kuna vyenye atakutumia. Zile agreements zenye mli agree ama kwa contract kuna ile agreement mtu uaga anajaza. Agreement zenye ulijaza, ukikam kwa nyumba kuna vyenye uaga wanazigeuza. Kama alikuwa anasema, amesema utakuwa unafanya hivi na hivi, ukiingia kwa nyumba itageuka. Kuna vyenye atakubali, atakuongezea kazi ama atataka kukutumia zaidi ya agreement. Sasa usipokubali hiyo kitu, hiyo itakuwa kitu moja ya vita yako na huyo mama. Hamtawahi sikizana. The more una resist, the more mtakuwa mna fight. Kuna zenye tu utafanya ndio mfurahishe ama ndio ukae kwa imani ama ndio yani uendelee kufanya kazi juu hatupendi ati unatoka kwa hii nyumba unaenda kwa nyumba nyingine, unatoka kwa hii kazi unaenda kwa kazi nyingine. Hapana, kila mtu hutaka kutulia pahali pamoja unless unaona imekuwa worse, ndio sasa unaamua kutoka unaenda kukemboy ama unaenda kwa unarudi kwa ofisi. Lakini matumaini ya kila mtu ni kufanya kazi place moja kama haikuumizi, yani hawaku overburden, unakubali tu kuvumilia yale tu utaweza.
Sasa hiyo ni kitu ya pili nimeongelelea. Analia jukuna, yani unasikia tu hiyo mzigo, yani Mungu umenisaidia tu yani nimeweza. Umenishidania, nimemaliza, sasa naenda nyumbani. Sasa ile kuteganishwa na zile shida alikuwa na go through, hiyo ni kitu kingine inaweza kufanya ulia. Yani ukijua tu sasa ni hivyo. Nimemaliza salama, hiyo ni kitu kingine inafanya alie. Hizo ni vitu mbili. Nimesema nitataja mambo tatu. Nimetaja mbili. Kupatana na watu home. Kuteganishwa na kazi gumu. Kitu ya tatu ni gani? Kitu ya tatu. Watu walikuwa wamezoeana na yeye. Hata yeye alikuwa amezoeana na wao. Hata kama ni wabaya ama ni wazuri. Kuna ile ukiachana na mtu, uwaga una feel. Unaona kuna kale ka feeling. Hata kama mtu ni mbaya, yani nimeenda tu sitawahi waona tena. Yani hawa sitawahi waona tena. Kuna ako ka feeling. Ako ndio kanafanya alie. Twende kwa watoto. Mbona watoto wanalia? Watoto ni innocent. Watoto hata kama una fight na mamake ama una fight na babake ama una fight na kadama, mtoto ni innocent. Hajuagi ama nani yako right ama nani yako, yani mtoto ako innocent. Rozie alikuwa anatake care ya hao watoto, alikuwa ni yeye ana kiateka wa watoto. So attention yake yote ilikuwa kwa watoi. So walikuwa wanamjua ni kama sio mama yao, lakini ni kama mama. Kwa watoto ni kama mama. Hiyo ni kitu kingine inafanya Rozie alie. Juu ameteganishwa na watoto, alikuwa amezoea. Hata kama alikuwa na go through challenges, hata kama alikuwa na go through suffering, kuna watoto anateganishwa nao wenye alikuwa na treat kama watoto wake. Acha niwaambie, tukija kwa hizi nyumba, hata kama ama hizi countries, hata kama kazi ni gumu aje, unakuja unachukua wale watu kama ni wenu. Yani inakuwaga kwa hiyo family, unakuwa kama ni hiyo ni familia yako. So kuna hii kuteganishwa na familia yenye alikuwa amezoea for those years. Hiyo inafanya asikie tu machozi inatoka. Watoto nao ni same. Watoto ile kuteganishwa na mama ama mzazi mwenye alikuwa ako hapo kwao juu. Mama akienda, baba akienda, huyu ndiye anabaki kama mzazi. Ndiye ana take care, ndiye anawakulisha, ndiye anajua wanakula nini, wanakula saa ngapi, usiku akilia ni yeye. Yani ni yeye alikuwa na watoto. So kuna ile feeling ya wakiachana, akiachanishwa na wale watoto ama wakijua hatutawai ona luzi tena. Hiyo ndio inafanya watoto walie. Kwa nini baba analia? Baba analia kwa sababu hata yeye ameachanishwa na mtu alikuwa amezoea, mwenye alikuwa anawalelea watoto. Mtu mwenye alikuwa anawafanyia kazi. Hiyo bado inafanya huyo mtu alie ama huyo mwanaume alie. Vyenye tu nimesema, kama mtu mmezoeana, mkiachana, lazima utasikia kale ka feeling ka kuteganishwa. Sasa mimi nitafikisha hapo na niseme hizi nyumba, hata ukisikia mtu akisema mimi nimewekwa vizuri, wadozi wangu ni wazuri, huyo mtu kuna vyenye anatumika. Na nimesema hapa na mshike vizuri, sijasema ile kutumika. Unajua ukisikia ati huyo mtu anatumikaga vibaya, sisi hushika ati ni kutumika vibaya ile ingine. Unaona, mimi sijasema hivyo. Hata wa mama kwanzani wao wabaya zaidi. Hawa mama wanaweza kutumia, si wanaweza, wanatumiaga mtu. Hawa mama ni wao wabaya tena zaidi. Hawa mama ni wabaya. Nimesema sio wote, lakini wengi ni wabaya. So ukirudi home ukiwa safe, toa utoto machozi kwa airport. Acha utoto machozi tutoke, toa kuteganishwa na watu wenye ulikuwa unafanyia kazi, kuteganishwa na kazi gumu yenye ulikuwa unafanya, na raha ya kujua unaenda home kupatana na watu wako ukiwa safe. Jaribu tu kutoa machozi ya hizo vitu tatu. Santeni.